Naam, ni afueni kwa wananchi sasa baada ya tume ya kuratibu kawi na mafuta nchini EPRA kutangaza kupungua kwa bei ya mafuta nchini. Katika taarifa yake hii leo, EPRA imetangaza kupungua kwa mafuta ya aina ya super petrol kwa shilingi 5 na senti 31, huku mafuta ya taya na dizeli yakipungua kwa shilingi 18 na senti 68 na shilingi 10 mtawalia. Mafuta ya aina ya super petrol yatauzwa kwa takriban shilingi 193 senti 84 mjini Nairobi, huku mafuta dizeli yakiuzwa kwa shilingi 180 na senti 38 kwa lita. Mafuta taa vile vile yatauzwa kwa shilingi 170 na senti 6. Hii leo imetangamana kupungua kwa bei ya mafuta bidhaa kama petroli ikipungua kwa shilingi 10. We are seeing a reduction starting from midnight tonight of 5 shillings and 31 cents for the super petrol grade, 10 shillings for the diesel grade, and 18 shillings and 68 cents for kerosene.